Habari za jioni, mpendwa mtazamaji, karibu tena kwa ajili ya kupata utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Na tathmini yetu ya mvua kwa muda wa saa 24 zilizopita mpaka ilipofika saa 3 asubuhi zinaonyesha baadhi ya maeneo hapa nchini yameweza kupata mvua katika viwango tofauti, na kituo chetu kilichopo Pemba kiliweza kuripoti mvua milimita 217.6. Hiki ni kiwango cha juu tangu mwaka huu kuanza katika maeneo hayo. Hali ya mvua hapa nchini inadhihirishwa na picha za satellite ambazo zinaonyesha leo ipo mawingu mazito katika maeneo ya pwani kaskazini, na maeneo mengine yanaonekana akiwa na hali ya mawingu kiasi. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba katika maeneo ya pwani ya kaskazini, ikiwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, kutakuwa na hali ya mawingu na mvua kwa baadhi ya maeneo, wakati Morogoro na nyanda za juu kaskazini mashariki na mikoa ya Lindi na Mtwara tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Katika mkoa wa Kigoma na mikoa inayozunguka ziwa Victoria tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua zitakazopatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia yatakuwa makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi. Na kwa kesho ni matarajio yetu kwamba katika maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara, Morogoro pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki tutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, wakati maeneo ya pwani kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ukanda wa ziwa Victoria pamoja na baadhi ya maeneo ya magharibi nchi, hasa katika mkoa wa Kigoma, tunatarajia kutendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua zitakazopatana na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo kati ya nchi nyanda za juu kusini magharibi na Ruvuma kutakuwa kukavu kukiwa na vipindi virefu vya jua. Upepo katika bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki katika pwani kusini, na utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini katika pwani kaskazini. Tunatarajia hali ya bahari itakuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa, hasa katika maeneo ya pwani ya kusini. Na katika ziwa Victoria tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na ziwa Victoria itakuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa kesho tunatarajia kiwango cha juu cha joto hapa nchini kitafikia nyuzi joto 31 katika mji wa Mtwara. Mawio ya jua yatakuwa mapema zaidi katika miji ya Tanga pamoja na Mtwara saa 12:24 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:01 nyakati za asubuhi, wakati macho yake tunatarajia yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:08 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 12:55 nyakati za jioni. Barani Afrika, kiwango cha juu cha joto kitakuwa nyuzi joto 43 katika miji ya Niamey nchini Niger pamoja na Djamena katika nchi ya Chad. Kutoka mamlaka ya Tanzania tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia usiku mwema.